Msanii wa Bongo Flava na Bongo Movies Aggy Baby anasema kuwa huwa anamwaahidi kiungo mshambuliaji wa Yanga Faitoto kuwa akifunga atampa surprise. Alipoulizwa aina ya surprise anayompa anapofunga kama alivyofanya wakati wa mechi ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, Aggy Baby anasema zipo nyingi ikiwemo za chumbani. Sio tu bure, yani kwa surprise ni sawa. Lakini kuna vitu nataka nifanyie. Yani tukiwa kama ajenda kwenye mpira pia tukiwa mimi na yeye anifanyie vile vitu vile ambavyo mimi navitaka. Vile vya ndani au vya nje? Ah, vya kawaida tukienda sehemu anibebe pochi yangu. Eh, ya Kifilipino wale. Eh, yani fulia. Ile mtoto wa Zanzibar yule. Maadili anaruhusu. Anipikie. Makiwa Zanzibar anajua mapishi. Anajua. Kiazi anajua mapishi. Kwao anipikie. Juzi alifunga goli moja matata la mbali sana. Huwa akifunga vile unampa zawadi gani? Mimi kabla ajenda kwenye mechi huwa namwambia leo ukifunga nakupa bonus surprise. Wacha wewe. Surprise from Wagi. Na hiyo surprise inakuwa kweli au inakuwa tu unamwambia tu alafu ili akitoka na unabana? Ni kweli. Kuna mtu amesema surprise ni zawadi ya ushindi. Zawadi ya ushindi. Wewe unasoma kitabu cha zawadi ya ushindi? Sasa tunataka kujua hiyo surprise ni ipi? Hata ni ipi? Umeshaambia surprise mtoto wa kike akwambia kwamba atakufanyia surprise. Wewe unataka kuuliza surprise nyingine? Nakupewa hela kununua gari kwenye hela Faitoto anayo. Sasa sijajua ni surprise gani. Faitoto hela anayo. Hela anayo. Eh. Au surprise nyingine ya siri ambayo tutaki kujua. Eh, ya mambo. Jamani. Mambo ya baba na mama wewe. Mambo ya baba na mama. Eh, wewe dodo mbona unakuwa kama ofa hii jamani natesa wengine. Twende kwa nani? Tuondoke bwana na story nyingine hapo tuachane na hapo na twende moja kwa moja. Eh, ameuliza huko. Hapana, mimi sijafanya surgery, mimi ni natural. Natural jamani, hakuna surgery hapa. Lakini ulisema unataka kuwa na pua kama ya ozo. Eh, hiyo ndio kitu ambacho natamani mimi kufanya surgery, niwe na pua kama ya ozo. Kwa nini ungependa kuwa ozo? Kwa sababu kubwa kubwa ina look funny hivi mbaya mbaya. Unataka kuwa na pua mbaya dada mzuri. Yeah, kwa sababu unajua watu wanapenda still kuwa na hips, si matako, si nini. Hivyo ni vitu ambavyo vishakuwa common kwa kila mwanamke, kwa kila msichana. Imeanza huko nchi za nje mpaka sasa hivi Tanzania, it's normal thing. Lakini sasa hivi nataka niete mapinduzi ya tofauti. Tuwe na vitu tofauti. Niwe na look tofauti. Nataka niingie kwenye Guinness. Okay. Guinness book kwa mwanamke wa kwanza kuwa na poa ambayo ina look kama ya wozu vile. Nice. Wako inafutiwa na gini. Jamani, asanteni kwa kuja, tunawashukuru, tumeshiriki wote wachambuzi. Kuna mtu anasema nawapenda na mpenda Aggy. Thank you. Kipindi chenu kizuri, nawapata kutoka Mauritius. Asante. Halafu